wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa kimataifa burudani na michezo kwa kusubscribe tanganyika online tv ukibonyeza neno subscribe bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu asante habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa tanganyika online tv karibu katika kipindi chetu cha tuangaze ninayekuletea ni mimi dismas msanya leo nimeandaa mada isemayo maisha hayana kanuni lakini yana sili nyingi Aa, hapa ndugu mtazamaji na msikilizaji tutajifunza tutaangalia hasa kuna sili kama kumi na moja hivi ambazo nafikiri ilikuwa ni vizuri sana niweze kwa kushirikisha ili uweze kuzitambua lakini kabla ya kuendelea na hizo sili ni vizuri niwape utangulizi mfupi A, katika maisha unajua maisha yana mambo mengi A, maisha kila mtu na jinsi anavyoyachukulia kuna mwingine anajua maisha ni kuamka asubuhi kula kulala basi ndo maisha lakini kuna mtu mwingine anafikiria maisha ni zaidi ya hapo anafikiria maisha ni zaidi ya kula kulala bas anafikiria pia anatamani afanye jambo ambalo litakuwa ni historia kwake katika maisha atengeneze historia yake kwenye maisha ili baadaye watu waweze kuona kwamba tulikuwa na mtu fulani aliyoweza kufanya jambo fulani sasa twende moja kwa moja tuangalie uh, sili ya kwanza uh, ni vizuri kama utakuwa na kalamu na karatasi uweze kuwa unachukua Uh, pointi kidogo kidogo ambazo unaona ni za msingi kwako zitaweza kukusaidia katika maisha sya anza uh, jitaidi sana kutengeneza na watu tunaposema kutengeneza na watu sio kutengeneza marafiki kwa mfano ukitengeneza marafiki iko siku marafiki hao hao uliowatengeneza wanaweza kugeuka watakugeuza kuwa chakula kwa maana ifuatayo kwa sababu kuna msemo fulani kama huwa unafatilia wanasema kikulacho kingo ni mwako sasa hiyo, uh, hiyo sili sio rahisi rafiki akubali uh, wewe uweze kupata zaidi yake kao ndio maana tunasema ni vizuri utengeneze na watu na sio utengeneze marafiki lakini pia tukiangalia sili nyingine ya pili ambayo ni, ni, ni ya msingi pia uh, usimwamini sana rafiki yako tunasema hapo usimwamini sana rafiki yako kwa sababu gani huyo rafiki ana rafiki yake ambaye wewe si rafiki yako kwa maana hiyo kama huelewi kwa mfano kama huelewi em subiri siku moja uangalie aa, labda useme e, shanga, sili fulani alafu utashangaa hiyo sili ambayo ulikuwa unatamani unafikiri kwamba ni ya kwako wewe na yeye utaisikia kwa mtu mwingine nataka nichukulie mfano kwa wale ambao labda ni wafanyakazi kwenye ofisi fulani unaweza uh, kuwa unazungumza na mfanyakazi mwenzako jambo fulani juu ya bosi wako uh, lakini ukitegemea kwamba hiyo ni siri yenu lakini mwisho wa siku unakuja kujikuta bosi amelifahamu hilo kwao lazima ujue kwamba usimwamini kila rafiki maana rafiki naye ana rafiki yake mwingine usiyemfahamu lakini uh, siri nyingine ya tatu ambayo nafikiri ni nzuri na ninapenda nikushirikishe uh, kuna njia kuu tatu za kufanikiwa katika maisha nitajaribu kuzitaja na uziangalie kwa umakini na we uangalie uko kwenye sehemu gani uh, njia hizo uh, jaribu ujitathimini mwenyewe je una bahati lakini je ujitathmini pia je una kipaji lakini pia jitahidi kujitathmini kwamba je una bidii yenye akili tukisema bidii yenye akili tunamaanisha nini utaona hapo baadaye kwamba jitafakari mwenyewe uko kwenye nafasi gani uko kwenye nafasi ya watu wenye bahati uko kwenye nafasi ya watu wenye kipaji lakini pia uko kwenye nafasi ya watu wenye bidii yenye akili kwa maana bidii yenye akili ni ile mtu anatathmini kila siku nini amefanya afanikiwa wapi kaferi wapi na nini afanye ili kuweza kuondokana na hizo changamoto zilizosababisha kafeli lakini uh, siri nyingine uh, kubwa ya nne uh, ukiwa na marafiki kwa mfano uh, marafiki watano majambazi uh, tegemea kuwa jambazi wa sita utakuwa uh, ni wewe <laughs> lakini pia ukiwa na marafiki watano uh, labda wahuni tegemea kuwa Uh, wa eh, sita utakuwa ni wewe uh, lakini pia ukijaribu kuangalia ukiwa na marafiki watano mabilionea uh, tegemea kuwa bilionea wa sita ni wewe uh, kasheshe ni maskini kumpata rafiki bilionea unapo sasa ni changamoto uh, maana wahenga walisema uh, ndege wanaofanana huruka pamoja kwa hiyo lazima ujitathimini kwamba unatafuta marafiki ambao wanaendana na wewe lakini marafiki wale wao ni marafiki ambao wanatija kwenye maisha yako a, tukiangalia pia siri ya tano ambayo pia ni ya msingi sana a, ukiona kila mtu anakurushia mawe a, usijifariji <laughs> kwamba kuna msemo wanasema mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe a, kumbuka kuna miti mingine inapigwa mawe kwa sababu tu labda kuna nyoka pale ninasema ni hivyo ninatumia ni hiyo filosofia lakini nikiwa na maana ifuatayo kwamba kikubwa jitahidi kujitathmini pengine wewe ni, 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 ni mfalme eh, mwenye mkia ila hujajiona tu mwenyewe maanake kama una kasoro fulani hujawai kuiona lazima utathmini kwamba kwa nini naushurushwa uh, mawe na na nini nini mawe ninaposema simanishi mawe kama mawe labda unasemwa sana uh, unasemwa sana katika maneno ambayo au katika sifa ambazo ni hasi lazima ujtahm lakini uh, siri nyingine ya sita uh, kuwa makini sana na watu wanaosema uh, tuko nyuma yako uh, kwa maana uh, ukigeuka unaweza usiwakute <laughs> hiyo pia ni, ni filosofia nyingine ya msingi ya kuzingatia uh, kama kivuli chako mwenyewe uh, kwa mfano ukijaribu kuwa naangalia kivuli chako mwenyewe uh, ukifika usiku kina kukimbia

Uh, ili ufurahie maisha lazima ujifunze kujinyenyekeza na sio kujikomba kuna msemo wa kujikomba e, kujikomba ni msemo fulani lakini kujinyekeza pia ni, ni kitu ambacho unyenyekevu uh, ni, ni kiwango cha juu kabisa uh, cha matumizi ya akili yani ukiona mtu anajinyenyekeza ametumia kiwango cha juu sana cha matumizi ya akili na kujikomba ni kiwango cha chini kabisa cha matumizi ya akili uh, moja ya madhara ya kujikomba ni kuishi maisha yako yote umepiga magoti si kama unanielewa lakini moja ya, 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 ya faida ya kujinyenyekeza ni kwamba uh, wewe utaweza kufanya maamuzi eh? utaweza kufanya maamuzi ambayo kwa kweli yanakuwa na, yanatija sana yanakuwa tija sana kwa hiyo jitahidi sana kuishi maisha ambayo ni ya unyenyekevu lakini sio ya kujikomba na hapa kabla ya kufanya maamuzi uh, jitahidi sana kupata ukweli wa jambo kutoka pande zote uh, leo hii watoto wengi hawana mahusiano mazuri na baba zao kwa sababu ya kusikiliza uh, ufundi wa mama maana nyingi mama wanaongea sana mabaya ya kinababa eh, kwahio wanajifunza ufundi Uh, wa mama zao uh, katika kusimuliwa mabaya ya baba yao lakini pia uh, huyajui ya mama yako kwa sababu baba yako akichagua uh, kuyaficha amechagua maranyingi wakinababa sisiwani wasili maana wanasema baba tunakufa haraka kwa sababu tunaficha sana mengi yani lako hata uh, kama ni kama unamchukia baba yako hebu mwombe msamaha kwanza hii ni sentesi ambayo tunapenda kushauli mwombe msamaha kwanza kwa sababu hujajua ni yapi uh, baba alionayo juu ya mama na ukipata uki, uki, nafasi siku moja ukayasikia hayo mabaya ya mama <laughs> unaweza ukafikia ukawaza uka hata kufa vile <laughs> kwa hiyo ni, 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 ni jitiada tu za, za pekee kwamba tujitahidi kupenda baba na mama na, na, watu, na, na watu, tusiwe watu wa kusikiliza upande mmoja lakini ni siri ya nn uh, ni kujitahidi sana, sana kufanya maamuzi mazuri eh, kufanya maamuzi mamu, mazuri hasahasa pale ambapo tunapokutana na jambo fulani uh, ni vizuri tuwe tuna, tuna tafakari kwanza kwamba hili jambo nitakapolifanyia maamuzi lina mazara gani katika jamii na, na sili ya tisa ambayo ni ya msingi pia uh, unapokutana na magumu e, amfano uh, kuna msemo mmoja anasema asiye kupenda mwache aende zake tena mpe na nauli kabisa huyu <laughs> ni msemo ambao nimekutana nao sana watu wakiutumia hapa anasema mlango mmoja ukifungwa hii sasa ni kwenye shughuli zozote kwamba mlango mmoja ukifungwa usiangaike kuufungua wanasema uh, unaweza ukabomoa bure kumbe uh, pita uh, hata dirishani hii ni filosofi tena kwa maana kisicho riziki huwa kiriki k unachotakiwa kukifanya ni, ni kujaribu kutafuta opportunities nyingine ambazo zinaweza zikakusaidia kusonga mbele badala ya kung'ang'ania kile ambacho kwako kwa kwa kinakuletea kama changamoto lakini pia tukiona uh, siri nyingine ya kumi uh, ni kwamba <coughs> Uh, kuanza upya sio ujinga huu uh, ni msemo ambao pia ni mzuri kuanza upya sio ujinga uh, hata kama umeshafika mbali kiasi gani ukijua umepotea njia jitahidi kurudi nyuma kuliko kupotea zaidi jumla wanasema uh, bora uanze upya ufike salama kuliko kuendelea na usifike salama Uh, hiyo nayo ni, ni, ni filosofia nzuri sana ya kuzingatia lakini siri ya, ya, ya kumi na moja na ya mwisho ni kwamba haijalishi umri umekwenda kiasi gani uh, kama una ndoto kichwani kwako amka ukaitekeleze kwa sababu umri umri siku zote ni namba tu na uzee ni hisia uh, kwa hiyo uh, haijalishi uh, mashavu yameregea kiasi gani Uh, ukihitaji uh, kutimiza ndoto zako unaweza kutimiza kihakika ndugu mtazamaji na msikilizaji nilipenda kumi na moja za maisha ili kwa ku, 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 sababu kuna siri nyingi katika maisha na siku zote maisha kwa kweli hayana fomla au hayana kanuni kikubwa tu ni kwamba ni kuangalia ni namna gani unaweza ukatengeneza uh, njia zako za maisha na kuweza ku, ku, ku Kusema, kama waswahili wanavyosema kutoboa kuweza kufanikisha katika maisha kwao ndugu mtazamaji ni kuombe uendelee kutazama kipindi chetu kinachoendelea kila wakati uh, jitahidi uingie kwenye uh, chaneli yetu ya tanganyika online tv ili uweze kuwa unafatilia kipindi chetu cha tuangaze asante na karibu tena karibu tanganyika productions tunajihusisha na video production audio production graphic designing cd ndpictions katika video production tunajihusisha na gospel music wedding documentaries tv commercials films and movies pia katika graphic designing tunajihusisha na banners posters Flares, logos and id cards katika audio production tunajihusisha na music radio jingles na mobile studio pia tunaziarisha cd na dvd zenye ubora wa hali ya juu tanganyika production forward ever